lakini kunayo haja ya kuongeza hizi kaunti kutoka idadi ya 47 hadi 52? Kuna haja kubwa, nataka nikueleza sababu, na hakuna mzigo tunaweka kwa mwananchi. Kwa hivyo hii mswada kuongezea kaunti kutoka 47, already sasa tuko na waheshimiwa watatu. Maru hapa kuna kaunti tano, mimi niko na kaunti moja, na kuna mwingine ako na kaunti tatu. Kwa hivyo we need 9 more extra counties. Ukiangalia kama mimi Kisii, Kisii tuko na kaunti 9. Kwa hizi kaunti 9 tuko na gavana mmoja. Na tunapokea tunapokea karibu bilioni 10 kwa hizi constituents 9 katika kaunti moja. Kwa msaada wangu nataka tukate Kisii kaunti. Tukikata Kisii kaunti tutapaki na Gucha mahali mimi natoka. Bomachoge Chache, Bomachoge Borabu, Bobasi na South Mugrango. Sitabaki katika Gucha. Sasa katika hii pesa tunapata sahihi kutoka serikali kuu bilioni 10. Kwa hivyo tukifaulu kukata Kisii kwa mbili, sababu hii ingine tana constituents tano, wataenda na 5.5 billion na sisi tupaki na 4.5 billion. Kwa hivyo pesa ni zile zile already tunapokea kwa sahihi. Mm-hmm. Maybe an expenditure which is extra ni senator moja na women rep, lakini pesa ni zile zile. Ni ile sasa tunataka kuhakikisha kwamba maendeleo imeenda karibu na mlango wa mwananchi. Mm-hmm. Angalia saa hii Kisii tuko na constituents 9, governor moja. Kuna mahali mwananchi mwingine hawezi ona hata governor sura, hawezi fikisha service hapo, because hawa watu ni wengi. Unajua Kisii tumebarikiwa sana na chakula mingi, tuko wengi, karibu kaunti ya Gucha peke yake tuko karibu nusu milioni, na resources mingi za Kisii kaunti zinatokanga Gucha. Ndio tuko na soapstone, najukumbuka hii naitanga dhahabu peke yake katika ulimwengu mzima inapatikana Kisii kaunti. Mm-hmm. Kutoka Gucha tuko na machani chai, tuko na mahindi, tuko na avocado, tuko na miwa. Sisi ndio wakusaji wakulima hapo, resources mingi za kaunti ya Kisii zinatokanga Gucha. That's why mimi nasukuma mswada tupate Gucha county independent. Ukiangalia katika nchi mali zingine za nchi yetu ya Kenya, this is hiyo ndio wakati mwafaka kupata kaunti zingine extra. Huko bunge tumebadilisha, tumefanya marekebisho mingi sana katiba, kama the 12th parliament tulikuwa na mwenzangu hapa. Tulifanya miswada mingi yenye isaidii kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo this is the best time kubadilisha katiba. Na tuongeze kaunti kutoka mahali ziko ziongezeke at least 10, 12.